Leo, nakuletea siri tano zilizomo moyoni mwa mwanamke. Unajua katika mahusiano wanawake wana siri nyingi sana. Na wanaume wengi wanaweza wasijue katika mahusiano waliopo. Wanawake wao wanafikiria nini? Sasa miongoni mwa siri tano zilizomo ndani ya moyo wa mwanamke. Namba moja ni uaminifu wako kwake. Wanawake wengi sana huwa wanapenda na wakitokea kumpenda mwanaume wanampenda kwa moyo wake wote. Sasa na hayupo radhi kabisa kuona mwanaume anapotea mikononi mwake. Hivyo wanawake wengi wanapenda sana wawe huru juu yako, kushika simu yako, kuwa na chochote ambacho kilichomo moyoni mwako yeye apate kukijua. Sasa anavyoona kwamba siri nyingi sana unafanya kimya kimya, na yeye anaona kwamba hamna uaminifu wala linkage iliyopo kati yake yeye na wewe, anaanza kupata mashaka. Mwisho wa siku anaanza kupoteza uaminifu wako kwake. Hivyo matokeo yake mapenzi yanaanza kulegalega. Siri namba mbili ni uhitaji wa fedha. Mwanamke hata siku moja anaweza asikwambie kwamba mume wangu na shida na pesa au boyfriend wangu na shida na fedha. Lakini hatafanya action ihali wewe ujue kwamba hana pesa. Anaweza kukwambia nataka kitu fulani leo, nimeamua na hamu ya kula chipsi au leo na hamu ya kutoka. Hivyo mwanaume, kama mwanaume unabidi ujue kwamba mke wangu ana siri kaificha ndani mwake, kwamba anahitaji kitu fulani lakini anashindwa kukwambia direct. Hiyo ni siri namba mbili. Siri namba tatu ni tabia ya ubugu. Wanawake wengi wana tabia ya ubugu. Unaweza ukamkela asiseme. Unaweza ukamfurahisha asiseme. Anaweza akawa na shida asiseme. Hii ipo hata faraga. Wanawake wengi unaweza ukamlizisha kitandani asiseme. Unaweza usimlizishe asiseme. Hivyo wewe unabidi ujue na umsome mpenzi wako anapenda nini, apendi nini, na akifanya hivi inakuwaje. Siri namba nne ni uwazi wa penzi lenu. Wanawake wengi wanapenda kupendwa. Mara nyingi wanawake ndiyo hasa huwa na mapenzi ya dhati kuliko wanaume. Sasa mara nyingine utakuta akikutana yeye, akikuta upo na rafiki yake, badala ya yeye kukutambulisha vizuri anaweza asikutambulisha vizuri. Hii inaweza kuwa ishara tosha ya wewe kujua kwamba mke wako ana uwazi, ana wasiwasi katika penzi lenu. Anaweza asiwe huru sana kukualiza vitu fulani, na uwazi wake unaweza ukapungua. Lakini mara nyingi huwa mkikutana, kwa mfano yupo na rafiki yake anapenda kukutambulisha mara nyingi kama kweli anakupenda. Hile itakupa wewe picha nzuri ya kujua kwamba mpenzi wako anakupenda kwa moyo wake wa dhati, na anapenda watu wajue kwamba kweli anakupenda, ila hawezi akakwambia. Kujali kwako, wanawake wengi wanapenda awe peke yake. Umsikilize, umjali, umpe vipaumbele katika kila jambo analofanya. Wanawake wengine wanapenda kudekezwa. Sasa hili changamoto. Na ukuta mtu yupo cool, yeye kudekeza hawezi. Lakini hawapendi kuweka hilo wazi kwa wanaume kama wanapenda kudekezwa. Kwa kutazama tu utagundua mpenzi wako anahitaji nini zaidi kwako. Wakati mwingine unaweza ukakupa mitihani ili aweze kukupima kiasi cha pendo lako kwake. Hivyo hizi ni baadhi tu ya siri tano kubwa zilizomo moyoni mwa mwanamke. Siri namba moja kama tulivyosema ni uaminifu wako kwake. Siri namba mbili ni uhitaji wa fedha. Siri namba tatu, tabia ya ububu. Siri namba nne, uwazi wa penzi lenu. Siri namba tano ni kujali kwako. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako ili uzidi kupata update kila muda na elimu ya mapenzi.